Karibu kwa taarifa zetu. Naitwa Mashirima Kapombe. Mswada tata wa mamlaka na hadhi ya bunge umezidi kuibua hisia mseto. Waziri wa habari na mawasiliano Fred Matiang'i amepongeza hatua ya mswada huo kurejeshwa kwenye kamati ya mawasiliano kufanyiwa marekebisho. Hata hivyo, hatua hiyo haijasitisha kauli za ukosoaji dhidi ya bunge. Francis Ntalaki ametuandalia taarifa hiyo kwa kina. 34 be deleted. Will as many members as of that opinion say aye? Aye. Will as many members as of mjadala kuhusu mswada uliostahili kuwafanya wabunge kuwa wabwana wakubwa wasioshikika na wafanye chochote watakavyo namna wanavyopenda unazidi kunoga, na vyombo vya habari ambavyo vilionekana kuzimwa katika giza la ukandamizaji unazidi kupokea uungwaji mkono. Pamoja na wabunge kuanzisha mchakato mwingine wa kuupiga msasa mswada tata wa mamlaka na hadhi ya wabunge, malalamishi dhidi yao ni mengi tu. These provisions are unjustified because they restrict fundamental rights and freedoms in a manner that cannot be justified in a democratic society. It is also suspicious that the National Assembly has passed this bill against the backdrop of reports of impropriety by members of the same house. Bringing something like that to say the MP is perfect, no, it's wrong. Once anybody who is in the office is to be criticized, like myself, to be appreciated, so they have to be criticized as leaders. How do we live without criticism? If you're not very careful, we are going to end up with what is in name a constitutional democracy, but in fact and in reality a dictatorship. Kwa uhalisia, bunge la seneti linatakiwa kuchunguza miswada inapotoka katika bunge la kitaifa, ila wakati mwingine hilo limekuwa halitimii kwa sababu ya maslahi ya kupimana nguvu katika mabunge hayo. Washikadau na mashirika kama vile Transparency International wamelitaka bunge hilo kuondoa vipengee tata kama vile faini ya shilingi nusu milioni iliyoko katika kipengee cha 35. Criticism and public scrutiny is part of this space, and our members of parliament should be prepared for such. I hope that Kenyans will not look at this as just part of normal politics. We should see it as a great clawback to the constitutional achievements that we've made, and that we must fight back relentlessly and vigorously. Haya yanajiri wakati waziri wa habari na mawasiliano Fred Matiang'i amepongeza bunge kwa hatua walioichukua hapo jana. We understand, we need to be humble enough to know this, that even we as government, we cannot have everything we want, and democracy is government by deliberation. Matamshi ya baadhi ya maseneta yanazua afueni katika uhuru wa wanahabari na Wakenya kwa ujumla. Hii ni kutokana na mamlaka waliochukua katiba ya kuweza kuupiga msasa mswada huo, lakini itasubiriwa kuona iwapo matamshi haya yatasalia ni ya kuwapaka wanahabari na Wakenya kwa ujumla mafuta kwa mgongo wa chupa au la. Francis Ntalaki, KTN Leo, Nairobi. Tukiachana na hayo, mwanamke aliyetekwa nyara siku 4 zilizopita katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab amepatikana akiwa hai. Judy Mutua mwenye umri wa miaka 27 alipatikana mjini Doble nchini Somalia akivushwa kwa lazima hadi Somalia, na kama anavyoarifu Hamza Yusuf, vikosi vya usalama vya Kenya vilisaidiana na jeshi la Somalia kumnusuru. Baada ya patashika ya mchana mzima kati ya vikosi vya usalama vya Kenya na kundi la kigaidi, hatimaye vita hivyo vilikamilika na Judy, mtu aliyekuwa ametekwa nyara mapema wiki hii, kupatikana. Katika mapambano hayo, mmoja wa wapiganaji wa Al-Shabaab aliuawa huku wengine 4 wakidaiwa kutoroka. Judy alipatikana hai kilomita 20 katika mji wa Doble kuelekea Afmadho, ambaye ni sehemu ya mwanzo wa mkoa wa Jubaland nchini Somalia. Zaidi ya maafisa 200 kutoka idara tofauti za usalama walishirikiana kumwokoa mwanamke huyo aliyekuwa akifanya kazi mojawapo za kambi ya wakimbizi huko Dadaab. Aidha, serikali ya Somalia ilitoa huduma ya maafisa kadhaa kama njia ya kushirikiana na Kenya kupiga vita dhidi ya kundi la Al-Shabaab
ambapo limewahangaisha wengi katika kanda ya Afrika Mashariki. Kulingana na mratibu wa usalama eneo hili Balozi Mohamed Saleh, maafisa wa usalama watakuwa macho zaidi katika jitihada ya kuzuia kundi lote linalopangia kuvuruga amani ya watu wanaoishi kaskazini mwa nchi. To cooperate with the security personnel. We want them to give us information, because without information we are not going to succeed very well. Of course we have with our intelligence system network, but we need additional information from the communities that are affected and who are scattered everywhere in the region. These Shababs are moving on foot, so we have to have enough men who can be able to cover the same distances on foot. Therefore there are programs to bring more men. I will not tell you the number, but to bring more men on the ground as well to cover the entire region. Kwa sasa binti huyo anapokea matibabu kutoka hospitali moja mjini Garissa kabla ya jamaa zake kuruhusiwa kumuona. Hamza Yusuf, KTN, Dobley, Somalia. Mtazamaji, hapo jana tulikuletea taarifa kwenye KTN Leo kumhusu mgonjwa wa saratani Josephine Mukiti ambaye ameathirika kwa miaka 2 sasa. Baada ya taarifa hiyo, watazamaji wengi walieleza ari ya kumsaidia Josephine kugharamia matibabu yake. Josephine anahitaji shilingi 1600 ili aweze kukamilisha matibabu yake. Basi Josephine anaweza kuchangiwa kupitia nambari ya M-Pesa Paybill 761818. Jina la akaunti ni Josephine Mukite Lugano. Pia kupitia benki ya Family au Family Bank ukipenda, nambari ya akaunti ni 033000166686. Naweza tu kurudia nambari ya kumchangia Josephine Mukite. Nambari ya M-Pesa Paybill ni 761818, ama kupitia benki ya Family au Family Bank ukipenda, nambari ya akaunti ni 033000166686. Naam, tukiendelea na masuala mengine, je, waweza kubali kufanyia upasuaji haswa wa ubongo bila kudungwa sindano ya kukupa usingizi? Wataalamu wa upasuaji wametumia mbinu hiyo wakati wa kufanya upasuaji wa ubongo kwa wagonjwa kadhaa huku wakiwa macho. Kamchemenza alishuhudia operesheni hiyo akiwa kaunti ya Nakuru. Katika hospitali kuu ya Nakuru tulimpata Irene Maregu, mama wa umri wa miaka 52 katika chumba hiki cha upasuaji. Ni mmoja wa wagonjwa walio na uvimbe wa ubongo. Inaarifiwa Irene amekumbwa na maumivu makali ya kichwa kwa muda wa miaka 3, hali ambayo madaktari wanasema imeathiri hata uwezo wake wa kuona. Aligunduliwa ana uvimbe wa ubongo mwezi jana. Shughuli iliyopo sasa ni ya kumfanyia upasuaji wa ubongo kutoa uvimbe. Kunja hizi zingine, toa hii. Okay, inua tena kidogo juu. Okay, sawa, rudisha chini. Lakini utagundua wanaomhudumia hapa wanazungumza na mgonjwa licha ya kwamba anaendelea kufanywa upasuaji wa ubongo. Hii ndio mbinu mpya ambayo madaktari wa upasuaji wa ubongo wameiwasilisha. Hakuna kulalisha mgonjwa, tunamdunga shindano ya kumaliza uchungu, na tunashauriana na mgonjwa, tunazungumza na yeye wakati upasuaji unaendelea. Na inakuja na manufaa makubwa, sababu unaweza jua mahali unaoperate mgonjwa kama ni mahali ambapo pata mudhuru ama hapata mudhuru. Harrison Ochieng katika wadi hii anaendelea kupata afueni. Naye vile amefanyiwa upasuaji wa ubongo. Alikumbwa na maumivu makali ya kichwa baada ya kupata ajali. Baadaye aligunduliwa kuwa na madonge ya damu iliyoganda kichwani. Walikuwa wananitibu wakiniongelesha kama nasikia uchungu, nikisikia uchungu nawaambie hivyo tu, lakini hakuna mahali nilisikia uchungu. Madaktari wanasema kuwa mbinu imekuwepo, ila hii ndio mara ya kwanza kujaribiwa katika upasuaji wa ubongo. Mbinu ya kawaida ina changamoto. Number 1, you need expensive machinery. Number 2, you need anesthetic drugs, which are expensive. Number 3, the patient can react. And number 4, we are not appropriately able to monitor the patient intraoperatively. We probably just monitor the patient post-operatively.
Hata hivyo, mbinu hii mpya ni vigumu kutumika kwa watoto na watu walio na akili punguani. Idadi ya walio na uvimbe wa kichwa ni ya juu. Hospitali ya Kenyatta ina rekodi ya watu 400, lakini cha msingi wataalamu wanasema mtu hafai kupuuza maumivu ya kichwa. And obviously to try and make it easier for our patients rather than have to travel everywhere. And I think these are surveys that should be rolled out in every county, so that we'll stop having a backlog in Kenyatta. We stop having patients waiting for long before they're attended, because all these hospitals have facilities. All they need is probably personnel to supplement the efforts of the counties in the... Wataalamu hawa wa upasuaji wa ubongo wanashirikisha wale wa hospitali kuu ya Kenyatta, chuo kikuu cha Egerton na chuo kikuu cha Toronto, Canada. Kamchemenza, KTN News, Nakuru. Naam, ni maendeleo hayo kutoka kaunti ya Soa katika sekta ya afya. Katika muda usio mrefu tutakuletea ile taarifa ya Tembea Kenya. Leo tukiwa tunaangazia kanisa la Thomas Watson Memorial huko Thogoto. Pia katika awamu yetu ya pili ya matangazo haya tutakuwa naye Purity Kiura ambaye ni mkurugenzi wa turathi za kitaifa hapa nchini. Katika muda usio mrefu endelea kuwa nasi tukipata kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno susa. Linamaanisha kuachana na mtu ama kitu fulani. Katika mazingira ya sasa, tunaweza kusema baadhi ya wabunge wameususa mswada uliowasilishwa bungeni na mwenzao Aden Kainan unaolenga kuwanyanyasa wanahabari. Na karibu tena mtazamaji, tuendelee kukujuza kwenye KTN Leo Wikendi. Taarifa zinazotufikia hivi sasa kwa chumba chetu cha habari ni kuwa Judy Mutua ambaye tumemwangazia katika taarifa yetu katika awamu ya kwanza taarifa hizi, ambaye alitekwa nyara siku 4 zilizopita katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab na wanaokisiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab, amefika Nairobi na amepokewa na waziri wa masuala ya ndani Joseph Ngaiseri. Kumbuka Judy Mutua ni mwanamke ambaye alitekwa nyara siku 4 zilizopita kutoka kwa kambi ya wakimbizi ya Dadaab na wanaokisiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab, na tunarifiwa kuwa amefika Nairobi na amepokewa na waziri wa masuala ya ndani Joseph Ngaiseri. Bila shaka tukipata maelezo zaidi kuhusiana na Judy Mutua tutakuletea katika taarifa zetu za baadaye. Kwingineko, waziri wa afya James Macharia amewataka wabunge kuharakisha kupitishwa kwa mswada wa sheria za afya ili kuepuka visa vya utepetevu katika hospitali za umma na za kibinafsi. Akizungumza katika hafla ya ushirikiano kati ya Uchina na Kenya ili kuboresha sekta ya afya nchini, Macharia amesema kuwa ni kinyume cha sheria kwa Mkenya yoyote kunyimwa matibabu ya dharura kwa sababu ya kukosa pesa. As per the constitution, and more important, as per the new health bill, it will be criminal if somebody goes to a hospital, does not have the money, and denied medical services. When this bill is passed in Parliament, we actually took it there last year, and we are urging our members of Parliament to make sure they hasten the process of, registration, because if this bill was in place, anybody who denied that patient, Alex Mandaga, it will be criminal, and that person will be liable to imprisonment up to 1 year. Sasa tuingie kwenye makala yetu ya kila Ijumaa ya Tembea Kenya. Eneo la Thogoto linafahamika kihistoria kuwa chimbuko la dini ya Kikristo na shule ya upili maarufu ya Alliance. Kwenye makala yetu maalum ya kila Ijumaa Tembea Kenya, tunaangazia kanisa hilo la Thomas Watson Memorial lenye miaka zaidi ya 110 na kustaajabia ufundi wake stadi. Rais wa kwanza wa Kenya Jomo Kenyatta, hayati mzee Jomo Kenyatta, alisomea hapo mwaka wa 1909 hadi mwaka 1912. Tunajadili historia ya Thogoto katika sehemu ya pili ya matangazo haya, lakini kwanza tupate taarifa ya Mark na Maswa. Tumefika katika kanisa la Thomas Watson Memorial Church, eneo la Thogoto, Kikuyu. Kanisa hili linasemekana kuwa miongoni mwa makanisa mazee zaidi yaliyojengwa na wamishonari nchini Kenya. Kanisa hili lilijengwa mwaka wa 1909. Mwaka huo, meli kutoka Scotland iliwasili Mombasa na shehena ya kanisa zima. Kanisa hilo ndio hili. Tulikutana na mzee Kenneth Njoroge, mwalimu mkazi na muumini wa misheni ya Thogoto kwa zaidi ya miaka 60.
alipambanua aliyofahamu kuhusu jadi ya kanisa hilo. Thomas Watson alipokuja hapa mwaka wa 1898, mahali hapa palikuwa bush kabisa, na kwa hivyo alipokuja kajaribu kuendesha mambo ya kanisa kwa miaka miwili, lakini alikufa. Mkewe Minnie Watson akaendeleza kazi ya umishonari kabla ya ujio wa Dr. John William Arthur, muasisi wa shule ya Alliance mwaka wa 1907. Na miaka miwili baadaye lilipoanza kanisa hili, vijana wa Kiafrika kama Kamau Wangengi almaarufu Mzee Jomo Kenyatta wakawasili. Walikuwa wakija hapa kwa sababu hii ndio kanisa ambayo ilikuwako. Alipokuwa akisoma pale Maambele, pale nimesema, lazima alikuwa akija hapa, kwa sababu hata unasikia mimi nilipokuja miaka ya 50, hii ndio ilikuwa mahali mimi nakuja kwa ibada, lakini wakati ule ile kubwa ilikuwa, lakini sisi wana shule tulikuwa tunakuja hapa. Mahali aliposomea Kenyatta palijulikana kwa jina la utohozi kama Maambere, jina lililotokana na missionary mmoja kufananisha kelele za wanafunzi na mtafaruku wa mnara wa Babeli kwenye Biblia. Shule hiyo sasa ni ile ya upili ya Kikuyu Day. Hapa wakati huo wa 1909 ilikuwa msitu, hata buffaloes walikuwa very near, walikuwa around this place. Wanyama, kulikuwa na wanyama wengi sana, msitu, miti hapa na pale, lakini throughout the years it has been cleared, na leo ndio tunaona vile ilivyo, kuna mijengo, kuna watu wengi wanaishi hapa. Kenyatta baadaye alipogeuka mpiganiaji uhuru, alinukuliwa akisema, wamishonari walipowasili walikuwa na Biblia huku wa Afrika tukiwa na mashamba. Wakatufunza kuomba tukiwa tumefumba macho. Tulipoyafumbua walikuwa na mashamba nasi tukaachwa na Biblia. Hata hivyo, Kenyatta alinyosha mkono wa shukran kwa kanisa hilo mwaka wa 1968 alipolinunulia jengo lao la pili milango. Babake waziri wa zamani James Gishuru mwenyewe, Musa Gitau na watu wengi maarufu wa enzi kabla na baada ya ukoloni walipitia kanisa hili kupata lishe la kiroho, hali kadhalika mafunzo ya hapa na pale. Na licha ya karne moja kupita tangu ujenzi wake, bado lina mvuto mkubwa kwa macho. Ujenzi wake mtindo wa Gothic, ukiwa na paa na mnara mrefu na madirisha ya vioo vya rangi vyenye picha za hadithi za Biblia. Kuta zake ni za mabati mazito upande wa nje na mbao aina ya misedera au cedar ya Scotland iliyopigwa randa visawasawa. Mbao hizo kidogo zimewalemea mchwa wa humu nchini. Mwalimu Njoroge na wazee wenzake wa kanisa hilo walianzisha mchakato wa kulihifadhi, na mwaka wa 1998 likatambulika kama eneo la turathi na makavazi ya kitaifa. Tuna chama tunaita 3Ks. Hii kwa Kikuyu tunasema ni kukumbuka, kulilikana, kuhifadhi, that is kumenyelera, na kuongelera, that is to develop, kufanya mambo mengine. Na hiyo ndio unaona inafanya hii kazi ya madirisha, tunataka kufanya hii sakafu ili tujaribu kuirudisha katika ile hali ilikuwa nyakati zile, hata ikiwa ni shida kidogo kupata zile nini ambazo zilitumiwa wakati ule. Changamoto la uhifadhi huo ni nyingi, ikiwemo gharama ya juu ya ukarabati. Lakini matunda ya kazi hiyo, historia kuhifadhiwa, ndio lengo haswa. Mark na Maswa, KTN Leo, makala ya Tembea Kenya. Karibu tuingie uwanjani. Washikadau wa soka walikongamana kuzungumzia uchaguzi wa soka nchini, huku Wizara ya Michezo ikionyesha kutoridhishwa kwake na jinsi Harambee Stars na viwango vya soka nchini vinazidi kushuka. Huku uchaguzi wa soka ukiendelea kubisha hodi, washikadau walikongamana katika uwanja wa kimataifa Kasarani kutathmini uwezekano wa kuwa na uchaguzi huru na haki. Serikali inapania kuandaa kikao na bodi itakayosimamia uchaguzi wa soka nchini, huku duru zikitueleza kwamba Waziri Hassan Wario hajaridhishwa na bodi na utendakazi wake.
I'm going to write to them straight away, call them for a meeting, look at the constitution, understand how they were made up, and also see and ask what they have done so far. Are they in charge? Who's in charge? Is the election seen to be fair or not fair? Aidha, serikali itatuma ujumbe kwa shirikisho la soka duniani FIFA kuhusiana na mikakati ya uchaguzi huu wa soka nchini. We are going to write to FIFA to give our areas of concern, which were raised again by the stakeholders. Serikali itatoa jukumu la kuendesha shughuli za timu ya taifa Harambee Stars. We are seriously looking at taking over Harambee Stars and constituting a board that will manage the team and give it its respect in Africa, in the world. Bila shaka huku uchaguzi huu ukiwa wiki kadhaa tu kabla ya kuanza, Wizara ya Michezo na washikadau wa soka nchini wanakapu zima la matarajio na matakwa kabla ya mikakati kuwa imara ya uchaguzi huu. Hassan Juma, KTN Michezo. Kikosi cha taifa cha mpira wa magongo upande wa wanaume kinafanya mazoezi ya mwisho kabla ya kuelekea nchini Afrika Kusini kwa mashindano ya bara Afrika. Abula Ahmed alizuru kambi ya timu hii na kuandaa taarifa ifuatayo. Wiki moja kabla ya kufunga safari kuelekea nchini Afrika Kusini kwa mashindano ya bara Afrika ambayo pia yatatumiwa kama mashindano ya kutafuta nafasi ya kufuzu kwa Olimpiki, kikosi cha mpira wa magongo kinaendelea kujipiga msasa katika uwanja wa City Park. Ingawa ni miaka 27 tangu Kenya ishiriki katika mashindano ya Olimpiki, mkufunzi Meshak Sengi amejawa na matumaini kuwa kikosi chake kitayari. Angalia maandalizi yetu na kikosi ambacho tuko nao kwa sasa. Nafikiri tuko na kikosi bora zaidi kwa wakati huu kushinda hiyo nyakati nyingine. Kwa hivyo matarajio yetu yako juu. Tunajua kwamba bidii yetu itatuwezesha. Mashindano haya yatangwananga tarehe 23 mwezi Oktoba na kutamatika tarehe 3 Novemba, huku Kenya ikitarajia upinzani mkali kutoka kwa timu zilizo na uzoefu kama vile Ghana, Misri na wenyeji Afrika Kusini. Mara ya mwisho Kenya kushiriki katika mashindano ya Olimpiki ilikuwa mnamo mwaka 1988 nchini Korea Kusini, ambako libanduliwa baada ya michuano ya makundi. They've come up the ranks. Most of them have been together since the under 16, under 18, and they gel well together. So we are saying that this is the time they can make it. Mabingwa wa mashindano hayo watafuzu kuingia Olimpiki, huku watakaomaliza katika nafasi ya pili wakishiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola. Timu hiyo pia ilipata ufadhili wa fulana za kufanyia mazoezi na kadi za usafiri kutoka kwa benki ya Chase. Vikosi vyote viwili vinatarajiwa kusafiri wiki ijayo siku ya Jumatano. Baada ya mazoezi ya takriban miezi mitatu, kikosi cha mpira wa magongo cha Kenya kiko tayari kukabiliana na mababe wengine barani Afrika ili kutafuta nafasi ya kuwakilisha bara la Afrika katika kinyang'anyiro cha Olimpiki mwakani nchini Brazil. Abula Ahmed, KTN Michezo. Waziri wa michezo Hassan Wario amerejelea msimamo wake mkali kwamba shirikisho ambalo halitatilia maanani sheria mpya za michezo basi litavunjiliwa mbali. Si mara ya kwanza kwa Wario kusema haya, na hapo jana katika kikao na wagombeaji wa nyadhifa mbalimbali za soka nchini katika uchaguzi ujao, alisema kwamba ameipa shirikisho la soka nchini FKF siku 60 kufanya hivyo, ama sivyo ivunjiliwe mbali. Gospel here, which is the third point, all federations must comply with the law of the country, must comply with the Sports Act. And if you think we are joking, we will deregister you. So, FKF had 60 days to comply. If they pass that deadline, the law will take its action. Na mtazamaji, tunaendelea kwenye KTN News na taarifa zaidi, haswa mahojiano kuhusiana na kanisa la Thomas Watson Memorial lililoko huko Fogoto. Je, ni kipi cha kukusisimua ili uweze kutembea huko? Katika muda usio mrefu kwenye KTN News. Naitwa Mashirima Kapombe, tuendelee basi.